Yo. What's up? So, guys, it is very late in the night. Tulikuwa tushalala nikaamka. Nataka kuprank demi wenu, okay? I want to prank her. That anangorota sana. Yes, chani kuonyesha style. It's very late. Nataka kumprank anangorota sana. Alafu nimfukuze bedroom. Aenda lala sitting. So nilikuwa nafanya kazi sitting. Nimaliza nikakuja. Tunataka nimprank. Mbona? Yeah, amelala. Aisisikia. So kumnotice kamera nimeweka tu hapo. Aliacha hapo so hizi tu. So mimi nitafika tu nimwambia aenda lala kwa kiti kidogo. Amke nikishamaliza. Nikishashikwa na usingizi koza na ngorota, si ndio? But as you can see I'm rooting. So it's a very beautiful girl analala nikamta mededi. Hatuwezi sikia sauti yake. But wacha tumuonyeshe tuone ata react aje, si ndio? Kujeni wase. Si ndio? Nilikuwa na confirm kama ina record. Nisiji waste. Nisianze hivi nakumba kuna kitu nafanya, si ndio? Yes. So guys, nimeprankiwa hii nyumba. I have to pay. So team daddy, kind kangari. Get ready. Let's do this. Team D. No, today you're going to cry. If you don't cry, you're going to suffer. Alafu unajua kitu nini tamu. What is beautiful is that after this, she won't be able to sleep again because ukimwamshanga usingizi yake inaisha. So she will be distracted kabisa. She won't be able to sleep. Hey, come on, let's get it. Let's get it. Kidogo kwanza. Yes, let's go. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole other meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Kaka. Mami. Amka mami nikwambie kitu. Sasa wewe unangorota hivi mtu atalala aje? Mami unangorota sana, mtu hawezi lala. Hapana. Sasa nimefanya kazi ngumu. Sasa inakuja kulala siwezi lala. Kwani unakunywa pombe? Kwani mimi nangorota? Unakunywa chana? Mimi singoroti, nitaka kujisikia. Unangorota sana. Haiwezi. Hebu amka. Amka. Mami amka. Mami. Amka. Sasa niamke niende wapi? Haiwezi. Sasa haiwezi nini? Haiwezi kabisa, haiwezi. Mbona unasema nangorota? Si wewe ulale. Siwezi lala juu sasa kama unangorota. Nangorota na sauti. Utalali. Uongo. Amka.
Sasa unaniamsha niende nje. Mimi sijui. Enda hata kwa kiti huko mtalala. Sasa unanifukuza kwa kitanda. Itabidi sasa tutafanyaje? Mimi unangorota hata mtu. Mimi siwezi lala, sasa nitafanyaje? Nikae mpaka asubuhi. Sasa unajaribu kusema nitoke kwa kitanda. Wewe tulale kwa kiti huko. Niko serious. Umefanya nini? Unangorota sana, niko serious. Enda tulale kwa kiti. Tangulia kulala alafu ndio. Wewe tangulia na kulala. Pana, wewe utangorota tu. Wewe lala wa kwanza. Sawa. Bora. Urusi haya lala basi, bora usingorote. Mami unangorota tu bado. Amka unangorota. Amka uende kwa kiti huko. Amka, niko serious sasa. Nataka niamke niende wapi yake? Nenda ulale kwa kiti. Sasa mbona niende ndani kwa kiti na kitanda iko hapa? Wewe amka. Amka uende tulale kwa kiti tu. Wewe amka. Sasa wewe amka tu uende kwa kiti. Mimi nilale. Kiona nimelala utakuja. sasa mbona unatoka kwa kitanda? Wewe enda tu ulale kwa kiti. Kusambu fai. Kwani mimi nangorota nini? Kwani tangu nizaliwe sijawahi ngorota na mama wangu ananiambia. Si mama wangu anasema. Mzazi wako atakwambia kitu kama hiyo. Kwani si wanasema mimi hata wenye nalalanga nao je niambia nimeona. Kwani unalalanga na watu wangapi wewe? Wewe umelala na watu wangapi? Wenye nimewahi lala nao wangapi umewahi lala nao? Si ma sisters wangu wajaisema. Au ni siblings wako wanakupenda hawezi kuambia. Hapana. Mimi nakwambia ukweli. Mimi hadi sina maneno. Mimi nataka tu utoke nilale rudi baadaye. Usiwezi lala kama gari inastatiwa. Gari iko garage. Iwezi. Sasa hiyo ni nini yake? Haiwezi, wewe enda tulale kwa kiti. Kutu sawa. Dadi mbona usome dharau to that extent? Sasa kama unangorota ni nikukudharau ama ni kweli? Baya wako ni unabadilisha tu maneno. Sasa unaambia mtu anangorota aende kwa kiti na maanisha nini? Wewe enda kwa kiti. Si kwa ubaya, enda tulale kwa kiti. Niko serious, enda tulale. Hawezi lala hapa. Yes. Enda ulale kwa kiti. Ama promise ukilala unalala. Na utangorota. Malai ukingorota haki. Simwagia maji. Singoroti tena. Singorote. Lakini hata singorotangi. Wewe unangorotanga mimi nakumilia. Na usingorote sasa. Hapana basi. Mimi si ulale. Unangorota maji. Si ulale tu haki. Nimekwambia ulale wa kwanza basi. Lakini nasema mtu anajifunika tu hivi na anaanza. Kwa nini kungorota yako inasuchiwa tu kama mama basi. Mwagani Naweza kuwa mama. Hapana. I can't do this. It's too much. Enda kwa kiti huko. Sasa dadi nimefanya nini? Enda jifunike. Enda jifunike na blanket ya. Sasa mimi niache kitanda, niende nilale kwa kiti. Lazima niende. Unaenda kwa kiti kwa nini na kazi hii kitanda ni? Siwezi lala unangorota. Usikii unangorota. Kungorota ni kufanya nini? Unangorota siwezi lala. Kwani ukiambia ukweli ni makosa? Unangorota bana. Muka wewe ulale. Amka. Imekushinda. Si nimejaribu mara 2 imekushinda. Unangorota sana ende ulale. Madharau imefika. Ni wewe uache kungorota alafu tutalala. Unajua sasa hivi saa 8 na kesho naroka joto.
Utawacha kungorota? Niamsha bado na ngorota. Utaacha. Sasa mimi siamuki. Si hadi mimi naamka ndo maana nalalamika uache kungorota na mimi pia nilale hapo. Sasa mimi sijai ngorota. Sasa nitakuja. Sijawahi ngorota hata kwenye nimelala na waje pia na mimi. Sasa nitakudanganyia. Hata wewe hiyo miaka yote ujai niambia na ngorota. Navumilia. Sasa leo unajua kesho narauka. Mimi nitafanyaje? Nalala kazini. Basi siku nakuwa na dawa ya kungorota. Hakuna dawa ya kungorota, ni mtu alale huko kwa kiti. Mwingine alale bedroom. Ile na ngorota na sauti. Hapo mtu hawezi lala. Watu kwenu wanangorota tu hivi. Unajua kungorota mtu anachukua nguo ya mzazi. Sasa watu kwetu wanaingilia wapi kulala kwangu? Sasa si watu kwenu wanangorota wote. Kuzuizi kwa watu, kwani ni wewe tu unangorota huko. Unaona sasa nakuongelesha na unangorota, mimi nitakumwagia maji. Amko uende kwa kiti. Hakitakuwa hivyo. Akinasikia vibaya, nasikia baya. Wacha tu basi kesho nitalala kazi nimesimama nisigorote. Lala leo. Nikubali tu leo basi. Simama pale ulale hapo kama umesimama. Sasa leo, wacha tu kesho. Leo job ilikuwa mingi, I'm very tired. I'm also tired na nafaa kwenda kazi kesho. Basi lala nifanyie hivi ulale mbele yangu. Na ukingo nilale ndo ulale. Bado. Sasa wewe si wacha tu kungorota. Umeanza unangorota bana. Sasa tufanye aje? Unangorota sana. Tufanye aje? Sasa wewe niambie tufanye aje juu nimekataa hii. Hata tu nilale wasile kesho nitalala. Mimi siwezi acha uningorote. So uniambie mimi niende kwa kiti ama wewe uende, chagua. Kuzuni rahisi. Mimi nianze na wewe ukuje ungorote baadaye. Na hii tabia yenu ya kungorota. Sasa unaoa mtu kumbe umeoa tu mngoroto tu ndio umeoa. Inakuja na kungorotea hadi. Sasa si uache kungorota watu walale. Huko ndo tumefikishana. Wewe unangorota sana ba. Hata ingekuwa ni mimi nangorota, mimi mwanaume. Sasa ndio maana ngorota sasa. Hata una aibu. Unazidi tu kuoa. Angalia sasa time. Hii time yote bado nang'ang'ana na wewe na kungorota. Haiwezi. Wewe amka. Sasa utangorota hivi. Wewe amka tu uende kwa kiti. Hata wa sisters wako ndio na ngorota. Hawezi kukwambia ukweli. Hawezi kukwambia ukweli. Unajua mimi nitakwambia tu sasa mimi ndo navumilia hapo unajua. Na tumekaa miaka mingi kuningorotea tu. So ndio maana sinaamkanga kitu na umande. Kozi ni kama unalala ndani ya koroga ile yanga hii bakasi. Haiwezi. So wewe enda tu leo tu. Mimi naomba tu leo tu. Kesho. Leo tu. Lazima wako kuvumilia kwa hivyo nitakuwa nikilala. Sasa unajua leo nalala late. The rest of my life. Hapana, unajua leo nalala late so wewe leo jipange tu enda tu ulale kwa kiti. Si kwa ubaya, enda tu ulale kwa kiti. Alafu enda tu ulale kwa kiti. Mimi na haiwezi. Hapana, kwanza kaa hakuniambia mambo ya kungorota itaishaje. Juu sasa utalala kwa kiti leo lakini kesho. Sasa mimi sijawahi sikia nikigorota. Na hata marafiki wananiambia wanakudanganya. So kwani hujaisikia dawa ya kungorota wewe hata mama yako ajui? Mimi nasikia tu dawa ya mende yapata na kivuli. So nikuletee hizo zitakusaidia ama
Tufanye aje mambo ya kungorota? Ibambi. Mimi sijui aje. Mimi singoroti. Hata nani ndiye. Twende kwa Pastor Ezekiel. Akutolee kungorota. Ningekupeleka Shakahola lakini sasa wewe unapenda. Wewe unangorota sana. Hii yako hapana. Mtu hawezi lala. Hadi masaa mengine na jirani nadhani nyingi wanabishanga tu juu ya kungorota. Sasa mtu akifungua mlango wanashindwa kusema. Sijui kungorota yake inazidi. Hata tukizaa mtoi saa hii. Yeye atalia tu. Kwa sasa unamngorotea mpaka anachanganyikiwa. Sijui Sasa dawa ni nini? Dawa la blue tukue. Sasa mimi ndakana mtu utaningorotea maisha yangu yote. Aya. Wewe enda tu kwa kiti tutajua kesho sasa. Sasa unanifukuza kwa kitanda kwa nini? Si mimi nangorota. Mimi sijaiwe. Nasikia mimi singoroti, si atujaiye. Mimi singoroti. Lakini sasa wewe umekuja hapa na hii tabia ya kungorota sasa. Lakini kukatia pia na wewe. Yaani tunakatianga tu. Nakatianga tu vitu zingine. Simekatia deni kumbe kungorora ndio umekuja nayo tangu mzima. Ni mrembo lakini kumbe anangorota. Ondopo kungorota hana kula kama fuko. Sasa ndani fuko. Sasa unakula si kule kidogo ndio ikuachie tumbo ya kubreathe. Kwa nini kukula sana ni ngorota? Sasa nikuchemshie maji moto. Unajua kungorora ni shetani. Nasikia kulala. Lakini hapa ulali. Wewe utangoja mpaka nilale. Kwamba tu nilale leo kesho ndio nianze kulala. Vile unangorota hivi. Wewe enda tuanze sana. Enda tu usijaribu kulala hapa na unangorota. Hebu jaribu ulale kama umesimama. Hebu shuka hapa. Hebu shuka hapa ulale kama umesimama. Unaweza lala au umesimama? Si tunajaribu kuitibu. Ama hebu shika hivi. Hebu shika shingo hivi. Haya, hebu jaribu kulala. Sasa wewe lala tu hivyo. Kwa sasa utangorota kwa hii nyumba hivi. Wewe lala tu hivyo. Hakuna. Sijui wewe utalala tu hivyo mpaka sije nitakwambia kama iko ama hakuna. Asikufuniki. Ulali hapa. Unasema sasa hivi hakuna. Wewe na kungorota yako kwenda ulale kwa kiti yako hizi. Unangorota. Mwanangu. Tukali. Wallahi hata ni vizuri unaanza kungorota sasa hadi mimi mambo yangu na yako naona hizi ya mbele. Sasa utaambia wazazi nini? Sasa si mimi nangorota. Utaambia umeniacha tumeachana juu na ngorota. Mimi nitawadanganya tu una cheat. Kungorota na kucheat ili mtu ana cheat. Tunangorota. Ili mtu ana cheat kurudi unaweza pata usingizi. Mtu anangorota naye hapa. Mimi ni tano sana. So utafanyaje? Hebu utafanyaje uache kungorota? Sitafuta dawa. Hizo siku zote mbona utafuta? Sasa hivi nimekataa. Unajua umeinvestia time. Sio leo ndo umeniambia na ngorota hujaniambia. Sasa nitafuta dawa. Sasa tufanye aje? Kwa sababu mimi siwezekana mtu anangorota. Si nitatafuta dawa. Kwa sababu pia sitaki unajua sasa hata hadi wageni wakikuja wanalala kwa kiti mimi nalala. Ama nitafute tu bedroom ulalange bedroom yako. Sasa mbona? Sasa utafanyaje? Ulizia watu wenye wanajua dawa ya kungorota. Wewe waulize. Mambo yako ya kuguni kungorota unajua ni taabu kwingine. Ni kama night running. Inashikanga tu watu tabia zao ni mbaya. So hebu kwani tabia zako za kitambo zilikuwa mbaya? Sasa tabia zangu gani? Kungorota umetoa wapi? Mimi sasa sijui umeniambia na ngorota je? Unangorota vibaya. Sasa nitaka kuwasikidu. Ukingorota sasa ujue sasa unatoka tu kabisa. Mimi siwezi.
Sasa nitakaa mpaka asubuhi. Si anza kulala nifuate. Sasa nikianza tu hivyo unaanza kungorota. Sasa nimengoi. Hai. Wewe naye hapana. Kwanza hata sijui kama nikurekodi. Unajua unangorota sana. Si poa. Bema nangorota. Nimesikia tu na wewe yake. Hiyo unangorota bado. Sasa hiyo already ni sawa. Nani inaelekea na sisi hana. Kuzuna ngorota vibaya. I don't like it. Siwamuke uje kwa kiti. Sasa hizi ni mabaya ngani? Wewe unangorota vibaya. Wewe amuka tu uje kwa kiti. Amuka tu uje kwa kiti. Mami wacha. Ni prank Mungu. Ni prank. Watoto watachukua aje? Ni prank, si hata hao wanajua ni prank. Wewe kubali na uache kungorota, kwani unangorotea nani huko? Mngoroto wewe kama kungorota. Ni pranks gani yani? Ni prank. Guys, angoroti ni prank. Yana watu wako. Kamera ndio ile tupelili aje. Nikwambia sasa as long as sasa tubiamua as long as kamera nini as long as simu ya kurecord iko kwa ring light ni mtu akae rada. Yaani guys nafukuzwa kwa kitanda yangu. Wewe enda huko umorotee huko. Hai. Mshawahi choka? Ndio umorotee huko. Si utoke nataka kulala wewe mama kumorota. I'm coming for you. Umepatikana. Umepatikana. Okay guys, don't forget to like, comment, subscribe. Usiana wewe karibu anguke. Imagine unamshwa usiku kabisa ati unangorota. Daddy, prank after prank after prank tukibadilika ni prank prank. Tajua juu rudi hapa. Umeenda kulala kwa kiti? Wewe mama wa kungorota. Hata ndalu. Ndio kwenda lugani. Guys, akiona nilikuwa nishalala hata sikupata nguo yangu kulala. Wewe ngoroteko. Naambiwa na ngorota. Miss kungorota. I'm coming for you. Sasa malizana na watu kabla wewe. Si nimemalizana nao. Ongea nao, waambie wakutafutie dawa ya kungorota. Songa huko hawatakuona. Sina dawa. Sitaki dawa simu. Waambie wakutafutie dawa ya kungorota. Kata nizaliwe hakuna mtu mwenye nililala na yeye ashaniambia na kungorota. Guys, kwani leo hii ndo na kungorota. Tafuteni dawa ya kungorota mganga kutoka. Guys, yangu inakuja na ubaya. I'm coming for you, daddy. Daddy, don't forget to like, comment, open your eyes when you're talking to people. Wacha kungorota. Daddy. Subscribe. Tabia mbaya. Press notification bell. Love you guys so much. Yes guys, tumempata hata kama amekataa kusema. Tumempata. Hit notification bell, like, share, subscribe. Tukutane on another video. This was kungorota prank. Kungorota prank on my girl. Anyways, adios. Tukutane next time.